Efeso 1:19. Na ubora ukuu wa uweza wake ndani. Na ubora wa ukuu wa uweza ndani yetu tuamini kwa jinsi ulivyo. Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Come on. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Na pale na kadhalika unasema na vingine visivyojulikana, unaongezea na kadhalika na visivyojulikana vimekuwa chini ya miguu ya nani? Ya Yesu alipokati katika ya mamu wali. Na mimi inakatishi katika ya mamu wali. Kwa hiyo kila mwacho kilikuwa chini ya miguu ya Yesu, mimi niliye kati pamoja na katika ya mamu wali, nacho kiko chini ya nani? Osikilisa, ulitakua sumame kwenye kanisa, afu wanda kutembea na mna hii. Ya kwamba iko mbovu, ya kwamba iko mbovu, sijaona tarehe nifuata, ya kwamba iko mbovu, ya kwamba iko mbovu, ya fufuwa, ya kwamba uko mwesa, ya kwamba uko mwesa, ni mtu mwacha kashamia, akwamba uko mbovu. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu. Hebu rudia tena. Lakini